Kwenye ziara yetu eneo la Kilimani, ikiwa ni wadi ya Buda Tigatuzi la Isioro, tunapata akina mama hawa tayari wakiwa wameketi chini ya mti huu. Tunapokaribia, tunaona akina mama hawa wakipewa kila mmoja kijitabu kidogo, na kisha baadaye wanarudisha kitabu hicho wakiwa wameka pesa ndani ambazo wanaziweka kama akiba. Kwa mjibu wa Abdi Yagedi, mwenyekiti wao, ni kuwa fedha walizochangiwa na gavana wa gatuzi la Isioro Abdi Guyo na mwakilishi wa kike kaunti Isioro Mumina Bonaya zimesaidia kina mama kupata mkopo zaidi katika kikundi hiki. Kwa majina naitwa Abdi Yagedi, mimi ni mkaaji wa Burat Ward, Isioro County. Mimi ni mwenyekiti wa hiki kikundi, kinaitwa Ismakal Women Group. Tuko members 50 na mimi pia ni vice chair Isiolo Voice of Women Network. Tulipoanzisha mwaka wa 2021, last year December, tulifanyiwa mchango na gavana wetu Guyo kwa hii umbrella Isiolo Voice of Women Network. Tuliweza kuchangiwa 35 million katika hii network. Hapo ndipo tukaanza kugawa katika vikundi zetu 182, na kila kikundi lipata 1175. 1175 yetu tuliweza kuweka kuongezea katika kikapu yetu ambapo tulikuwa tukisave pesa, na baada ya kuongezea kwa kikapu yetu, hapo ndo tuliweza kupea kina mama loan, na kila mama alikuwa anachukua loan na kujisaidia nayo kibiashara. Kina mama wengine walikuwa wanafanya biashara ya mbuzi. Kama zamani alikuwa ananunua mbuzi mbili kwa sababu ya pesa, baada ya kupewa hiyo loan aliweza kujiongezea katika biashara zake, na saizi mama moja anaweza nunua mbuzi 10 na wanashikana kama wamama tano wananunua mbuzi 50. Wakinunua mbuzi 50, hapo inawaboost na wanapata faida. Hiyo faida wanapata hapo ndio bado wanazidi kusave na wanalipa school fees ya watoto yao, na hiyo pesa ndio wanajisaidia kujimudu kimaisha. So kupitia hiyo fundraising tuliweza kufaidika sana. Kina mama wengi zamani hawakuwa na pesa, but baada hiyo mchango ya hiyo harambee tuliweza kujisaidia kwa sababu iliboost savings yetu. Na kila mama aliweza kujiongezea kwa biashara yake. Kama labda mama zamani alikuwa ananunua mboga kilo 5, baada hiyo harambee kina mama alikuwa anajiongezea na aliweza kununua labda mboga kilo 10 ma kilo 20. Kama ni duka, mama anajiongezea, na hiyo iliweza kuboost biashara yetu. So hiyo mchango ya gavana Guyo ilitusaidia sana. Sisi kama kina mama wa Burat tuliweza kufaidika sana, na ilikuwa across all Burat kwa sababu tulikuwa na vikundi 182. Hizo vikundi zote zilipata pesa iko, na tuliweza kujisaidia katika vikundi zetu. Na hata saizi tunaweza kuwatembeza muone, tuko na wamama wamefungua biashara ya duka, kuna wale wanafanya biashara ya mbuzi, kuna wale wanauza nguo, na kuna wale wanauza mboga. Na hiyo pesa iliweza kutusaidia sana. So mimi napenda sana kupongeza gavana Guyo, kwa sababu sisi kama wamama wafugaji, ile vile tulikuwa tumehitiwa na hiyo mambo na climate change, saizi tuko sawa, manake tuko na pesa mfukoni, tunafanya biashara yetu vizuri, na tunasomesha watoto, na tunaendelea vizuri na maisha yetu. Na ningependa sana kupongeza gavana Guyo kwa sababu ametusaidia. Na sisi kama Isiolo Voice of Women Network, tuko across Burat mzima. Kuna zile ward ambapo katika Isiolo hawakuweza kufanyiwa hizo fundraising, lakini mimi kama mama, mimi nimefaidika, na ningeomba pia vile mimi nimefaidika, hata wamama wengine wale wajafanyiwa mchango ama hiyo harambee waweze kufanyiwa ili hao pia waweze kusaidika. Mimi naitwa Abdia Muhammad kutoka ward ya Burat, kijiji ya Kilimani, na mimi kama mimi binafsi nimefaidika sana, kwa sababu hapo mbeleni tulikuwa tunafanya hata hiyo visele, lakini VSL ilikuwa ni hiyo mchango wetu sisi, tunatoa pesa tuseme kama savings yangu. Lakini hiyo pesa venye imekuja imenibustia, kwa sababu nilikuwa nachukua kulingana na hiyo savings yangu, lakini venye pesa imeongezeka kwa sanduku ya kikundi nimefaidika, kwa sababu mimi niko na mtoto ya university. Mimi hiyo first year yake alikuwa anadaiwa pesa nyingi sana. Nilikuwa nilipe pesa 250 ya hiyo mtoto. Sasa nimeanza nilikopa kwa group karibu 70,000, nimechukua nikapeleka mtoto yangu shule. Kitambo anaendelea, hata mimi nazidi kulipa hiyo ingine, ndio tamu ingine hii semester inakuja tena niweze kumlipia. Kwa sababu ile mfugo ambaye ningekuwa nategemea kumuuzia ama nini, wakati ile ajilali mifugo iliisha. Sasa hiyo imenisaidia, na mtoto wangu ajai fukuswa.
venye mimi napata kidogo ile mimi na save mali nyingine na hii ya group imenisaidia sana. Nashukuru gavana Guyo venye ametufanyia kwa sababu hakuna gavana ambaye amewahi kuchangia wamama hivyo na kuboost wamama hivyo. Na gavana naona yeye amefanya kazi mzuri sana kwa sababu wamama wengine hawakuwa hata kwa biashara, wameongezeka, wamekuwa kwa biashara na wameanza kusaidia watoto yao. Venye mimi nimefaidika pia, si moja ama mbili, wengi tumefaidika sana kwa hii kikundi yetu ya Ismaka. Tumeshukuru na tunasema endelee hivyo na akuwe na hiyo moyo ya kusaidia wamama, kwa sababu akisaidia wamama amesaidia jamii. Si pesa ile anapewa, anasaidiwa na wamama, inaenda kwa mtoto, kwa baba, kwa familia mzima, kwa nyumba. Kwa hivyo nashukuru gavana aendelee na hiyo moyo, aendelee kutusaidia sisi wamama, na tumemshukuru, tunamwombea Mwenyezi Mungu. Halima Muhammad ni mmoja wa wanachama katika kikundi hiki ambaye baada ya kupata mkopo kupitia pesa walizochangiwa aliweza kununua buzi hawa. Sasa sasa ni kununua tamoja, lakini kwa saa hii vile tumebustika leza nunata senge mbili tatu kubwa kubwa. Sasa kama senge mbili kubwa kubwa nikinunua naweza pata kwa siku 700-800 kwa siku, yani kama Friday ama Monday naweza pata 1500, na samani hata kupata 200 ni shida sababu pesa iko chini. Ama unaweza enda simama ni mtu ako na pesa. Na tunamshukuru na Mungu amweke saidi na saidi. Abdia Gedi aidha akisema kwamba kujitegemea kwa kina mama kumepunguza vita vya kinyumbani. Kina mama alikuwa anachapwa sana kwa sababu wewe kama ni mtu wa kuombaomba mzee kila wakati, kila asubuhi, kila jioni, hata mzee anakuchukia, anakutandika. So kesi za GBV ilikuwa nyingi sana, kina mama wanatandikwa, tunatorokea uhai wetu ama tunatorokea nini maisha yetu. Lakini tangu tujiunge na kikundi, kina mama sasa wako stable, tuko na pesa mfukoni, tunafanya biashara vizuri, tunapeleka watoto wetu shule vizuri. Mwisho wakitoa wito huu. Wito kwa hiyo wamama wajawahi kuingia kwa kikundi, waingie kwa kikundi. Hata hiyo gavana akitaka kuwasaidia ataweza kusaidia mtu binafsi. Wewe ukiwa umejiunga kwa kikundi kama venye sisi tulifanya, kwa hiyo kikundi anaweza kukusaidia venye ametusaidia, kwa hiyo mchango ametufanyia. Kama hatungekuwa tumeungana hatungepata hiyo faida. Kwa hivyo nahimiza wamama ambao hawakuingia kwa group ya wamama wajiunge kila mahali wako katika kaunti ya Isiolo, ndio waweze kusaidika. Hata watafikiwa siku hiyo na hiyo mchango kama hiyo, at least wasaidike hata kama sisi.